Karibu sana watu wa Mungu mahali popote unayonitazama. Jina ni Apostle Daniel GM kutoka Maximum Healing Outreach Ministry Mombasa, Musomoro next to New Hope. Basi karibu tuweze kuenda pamoja kupitia neno la Bwana, show yetu ambayo inayojulikana kama The Voice of Altar. Waje tukaweze kusoma neno, na ninataka kuongea siku ya leo kuhusu nguvu ya maneno. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13 kuanzia mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Nasema hivi: mtu huyo akatoa ishara siku ile ile, akasema hii ndio ishara itakayo aliyotamka Mwenyezi Mungu. Madhabahu hii itabomoka na machifu yaliyo juu yake yatamwagika. Mfalme Yeroboamu aliposikia maneno hayo ya mtu wa Mungu dhidi ya madhabahu huko Beteli, alinyoosha mkono akasema, mkamateni huyo. Na mara huo mkono wake ulinyoosha ukakauka, asiweze tena kukunja. Madhabahu hayo yakapomoka na machifu yake yakamwagika jini kama ishara ile aliyotoa huyo mtu wa Mungu na ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Bwana sifiwe. Jinsi nguvu ya maneno. Tunaona mfalme ambayo alikuwa mahali hapa Yeroboamu, lakini kulikuwa na nabii wa Mungu ambaye alienda kulaani madhabahu yale Yeroboamu aliyetengeneza Beteli. Lakini maandiko yanasema ya kwamba nabii akanena ya kwamba madhabahu haya yatapomoka na machifu yake yatamwagika chini. The power of God, the power of words. Maneno yanaweza kusungumzwa yakawa kwamba yako, lakini ukweli ni kwamba yale maneno yatakuja kufanya kazi. So naona huyu nabii wa Mungu anaenda ananena maneno ya laana juu ya madhabahu haya Beteli, madhabahu ambao Yeroboamu alikuwa ameinua madhabahu ya miungu. Na anaponena, maandiko yanasema ya kwamba yule mfalme aliposikia hayo maneno alisema, kamateni ye. Kwa hivyo licha kwamba alijaribu kukamata ye, hangesuhilia maneno. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba aliponyoosha tu mkono wake ukawa umesimama hivyo. Na kwa sababu ya nini? The power of words. Mtazamaji wangu mahali popote unanipata, lazima ufahamu ya kwamba maneno yamesuhilia watu wengi maisha yao kufanikiwa. Maneno yamesuhilia watu wengi maisha yao kuendelea. Maneno yamesuhilia watu wengi hata kupata watoto. Maneno yamesuhilia watu wengi hata kufa kifo ya mapema, kwa sababu walikuwa waishi miaka mingi, lakini maneno yakawafanya hawakuishi maisha marefu, wakakufa. Sasa unaweza kuwa mtu wa Mungu unanipata siku ya leo, labda kazi yako ulipoanzisha na hiyo kazi iliende ikakufa kwa sababu kuna maneno yaliyozungumzwa. Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu kwa kila neno katika maisha yako. Usicho kalidharau neno lolote lile. Ni kwa sababu hata Mungu mwenyewe kuumba ulimwengu alitumia maneno. Na wewe watu wanaweza wakasuhilia maisha yako kukua kwa sababu maneno wanayetumia maishani mwako. Kuna mama mmoja ambayo alikuja ina wachache. Alienda na bwana yake kutembelea familia yao. Na alipoenda kutembelea familia yao, ango yake akasema ya kwamba umecharibu sana kukucha, lakini hautarejea tena. Na baada ya kutoka kwa hiyo ndoa, kutoka kwa kuenda kwa ndoa, hiyo ndoa haikukalika tena. Baada ya mwezi moja walikuwa saa chama. Kwa sababu ya nini? Maneno ya ango aliyoyanena. Lakini angepata mtu ambayo aliye na ufahamu amwambie kwamba tafuta chinzi ambayo unaweza kusaidika, angeenda kwa madhabahu ya Mungu yaliyo na nguvu ili atolewe yale maneno. Kuna watu ambao mnanipata siku ya leo, maisha yenu yalikuwa mazuri, lakini kuna watu waliohusika wakanena maneno mabaya kwa ndoa zenu na ndoa zikaisha. Kuna watu waliowaangalia kazi zenu zikiendelea vizuri wakanena maneno na hiyo kazi zikaisha. Kuna watu walioangalia biashara zenu zinaenda vizuri na wakanena maneno na hiyo biashara ikaisha. Kuna watu walioangalia mlikuwa mnapendana, lakini walipoangalia wakanena maneno wakalaani maisha yenu. Sasa kutoka siku hiyo mpaka leo mnang'ang'ana.
Kuna mtu unanipata siku ya leo, ulikuwa na mali, lakini leo una mali. Ni nini kilichofanyika? Kuna watu walioangalia, wakasema tutaona mali atakapoenda, na wakarani hiyo maisha yako, na ukaanza kung'ang'ana kutoka siku hiyo. Baka leo unachiuliza, ni kitu gani kilichofanyika? Nimeiombea mwanaume mmoja, hana nguvu za kiume. Kumba alienda, akachukua mpango wa Kana, akaacha mke wake. Na alipoenda pale, yule mwanamke akamwambia, umeniacha, hautawahi enda kulala na mwanamke mwingine. Na kutoka siku hiyo, mwanaume akaa kama mwanamke. Ni kwa sababu ya nini? The power of words. Wapendwa unanipata siku ya leo, tunaweza tukasimu haya maneno, lakini haya maneno yanafanya kazi. Mtu anaweza akaangalia huduma wako unaenda vizuri, na akasema ya kwamba tuona huduma yake vile tani, na huduma ikaisha. Ninakwambia ili ufahamu hii, maana huyu nabii anaenda madhabahu ya Betheli, analaani madhabahu ya Betheli, akasema haya maneno ya kwamba chivu litamwagika na haya madhabahu yatapomoka. Na katika verse 5 maandiko yanasema ya kwamba na ikafanyika hivyo kulingana vile neno nabii alivyonena. Sasa mtu wa Mungu, sikia nikwambie, kila neno linalonenwa kwa maisha yako liko na nguvu. Linaweza kosa kutimia leo, lakini miaka kadhaa inakuja kutimia, kwa sababu there is power in the words. Yale maneno tunayoona, kuna watu walikuwa wanaendelea vizuri, lakini wazazi wao wakanena maneno kwa maisha yao. Wakati mlipokosana, wakanena wakakwambia, wewe umenitesa, lakini utaona vile utaendelea. Maisha yako ikaharibika. Wengine labda wazazi wenu waliwaambia ya kwamba nenda soma upita, alafu nisaidie kusomesha wengine wadogo. Na wale wadogo ulipomaliza shule haukuwasomesha. Na ndio maana kazi yako imekuwa shida. Na ndio maana maisha yako yamekuwa shida, kwa sababu maneno ulionenewa hawewe mwenyewe haukuyatimiza. Sasa mtu wa Mungu, nani pata siku ya leo? Lazima utafakari maneno yanayonenwa kwa maisha yako. Na yale maneno mwenyewe unaojinenea ni maneno aina gani? Maana kuna wengine ambao tumechirawa sisi wenyewe. Unaangalia kwa sababu hali ambapo vile navyo unapokaa, unaona kana kwamba ni wewe peke yako unakaa hali hiyo. Baki unasema ya kwamba mimi hawatari nikufe. Na sasa wewe unang'ang'ana maishani mwako. Maana wewe ni candidate ya kifo. Na mtu ambayo candidate ya kifo hakuna maendeleo atafanya. Sasa mtu wa Mungu, unanipata siku ya leo, ni maneno gani unachinenea? Ni maneno gani unanenewa? Wachungaji walinena maneno gani juu ya maisha yako? Wazazi walinena maneno gani juu ya maisha yako? Maana kuna watu ambayo wamenenewa laana, na laana ndio inawatesa. Labda ulikopa mtu pesa, na pesa yako ukashindwa kulipa kwa sababu ya kukosa. Lakini huyo mtu akakwambia, nimekuachia hizo pesa. Na kutoka siku hiyo kupata pesa ni kama historia. Unazionanga kwa screen wakati wanahesabu pesa kwa kule kwa nini? Kwa banki. Lakini wewe mwenyewe pesa upati kwa mfuko yako. Unafanya bidii kama ya mchwa, lakini unakula kama mende. Ni kwa sababu ya nini? Kuna watu walionena kwa ajili ya maisha yako, wakasema atafanya kazi lakini hataendelea. Na ndio maana unafanya kazi kwa bidii, lakini hauna chochote ambapo maishani mwako unaweza onyesha. Hata kukula, unakula ni kwa shida. Kulipa nyumba, kama unalipa nyumba ni shida. Kusomesha watoto ni shida. Si kwa sababu una bidii, lakini ni kwa sababu ya kwamba kuna maneno yanatawala ini maishani mwako, mtu wa Mungu. Ninakuombea siku ya leo, kila negative words inayonena kwa maisha yako ifike mwisho katika jina la Yesu. Maana watu wengine maisha mnayoishi si maisha mliyotaka. Mlisoma ndio, lakini badala mfanye kazi, hamuna kazi. Ni nini kilichofanyika? Kuna watu walioangalia, wakachua nyota yako mali unaenda, wakanena maneno kwa maisha yako, na wakarani maisha yako. Sasa ulisoma, lakini badala yake uende shule, basi ukamaliza zini sawa, lakini hauna chochote za kuonyesha uko na masomo. Ulienda ukachukua, wakakupatia roho ya wizi. Sasa wewe unakaa kwa wizi. Walienda wakupatia roho ya kutanga-tanga. Hauna kile ambacho ulichosomea, kwa sababu ya maneno waliyozungumza kwa maisha yako. Mtu wa Mungu, unayenipata katika television yako siku ya leo, ni maneno aina gani ambayo ananenwa maishani mwako? Kuna mtu ambayo labda ulikuwa na ushirika na yeye wa uhusiano wa kimapenzi, na mkaachana, maana uliona labda hamtaoana, na mlipoachana akakwambia hautawaioa,
ama hayakwambia hautawahi olewa, utaishi ukirandara. Na kutoka siku hiyo kila uhusiano unaoanzisha inakuwa shida, haiwezi kaendelea. Unapata huyu unafikiria yeye ni mzuri atakuoa, mnaachana. Unapata huyu unafikiria kwamba yeye atakuwa mzuri utaoa, mnaachana. Shida sio hawa, ni shida iko mahali ambapo yule mlioachana na yeye wa kwanza alinena nini? Labda ni kwa ndoa ulikuwa na mkaachana kwa hiyo ndoa. Mume wako mlipoachana, akasema utasurura, hautawahi pata mume wa kukaa naye. Sasa kila wakati ukipata huyu anakuacha, ukipata huyu anakuacha. Tatizo liko wapi? Ni kwa sababu ya yale maneno yanayofuata maishani mwako. Labda wewe mliachana na mke wako, na mke wako akakwambia umeniacha, lakini hautawahi oa. Sasa kutoka siku hii unachalibu kuoa, hauoi. Wanawake wote wanasema ni mashetani. Ni kwa sababu there is the power in the words. Maneno yapi ambayo unayoyasikia maishani mwako? Labda wengine uliachiri mtu kazi na ukamvuta kazi, na ulipomvuta kazi kutoka siku hiyo maisha yako imekuwa mbaya. Ni kwa sababu ya nini? Ulipomvuta kazi ulimvuta tu kwa madharau, na yeye akasema amenivuta kazi, lakini hata waipata tena mtu mwingine. Haya, kutoka siku hiyo hakuna mtu unabadha wa kazi, pesa yenyewe hakuna. Kwa sababu ya nini? Yale maneno ambayo yaliyozungumzwa. Sasa maneno yako, hao maneno ya watu yanaweza yakakusuhiria katika maisha yako. Usicho kasema ya kwamba mimi hakuna kitu ananiambia. My brother, my sister, the words will affect your life whether you like it or not. Until you know this secret, uende kwa madhabahu mazuri ili ubadilishwe. Ninakuambia kwa sababu kanisa la ambao ninalohudumu ni kanisa la Deliverance, na ni kanisa ambalo nimeona watu waliofungwa na maneno, na nimeona yakiwateza. But katika Deliverance wanasema au tulisema hata waingia kwa ndoa, na alitoka kwa ndoa hiyo. Na sasa swali ni je, mbona baada asiingie kwa ndoa nyingine na hawezi akarudi kwa ile? But kwa sababu kuna maneno yanayozungumzwa, na ndio maana yanamteza. Ninakuombea mtu wa Mungu, mahali popote uliko siku ya leo, kama kuna maneno ambayo yananena maisha ni mwako, yanakufanya unang'ang'ana, Mungu akuondolee katika jina la Yesu. Maana kuna wengine mlianza kuchenga vizuri, na nyumba hiyo mlipoanza kuchenga ikafika kwa lento ikakwama. Wengine mlianza msingi ikakwama. Tatizo liko wapi? Kuna watu walipoangalia wakasema tena ameanza kuchenga. Na kutoka siku hiyo kuchenga ikafika mwisho. Kama ni kazi ulikuwa naye ukafuta. Biashara ulikuwa naye ukafunga. Maisha imekuwa magumu kwa sababu ya maneno ambayo aliyoneno kwa maisha yako. Don't assume any word in your life. And then, and your man in the book of Proverbs chapter number 13 verse 3 nasema methali 10 na I want you to listen this ili tukaweze kubarikiwa. Methali bale 13 mstari wa 3 inasema hivi: achungaye mdomo wake uyahifadhi maisha yake, anayeroboka ovyo ujiletea maangamizi. Achungaye mdomo wake uhifadhi maisha yake. Wewe mtu wa Mungu, labda kazi yako mahali unakaa ni kusengenya sengenya watu. Sasa ndio maana kila wakati maisha yako yamekuwa magumu kwa sababu ya kusengenya watu. Ni masaa tujue ya kwamba hatuna time ya kuongea maneno negative in our life or to other people. Tunahitaji tunene maneno ambayo yanaleta faida kwa maisha yetu. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba watakaye warani, Mungu anaambia Abraham, atakaye kulaani nimemlaani, na atakaye kubariki nimekubariki. Sasa kama unalaani mtu na yeye labda amepewa insurance na Mungu ya kwamba atalaaniwa mwenye unamlaani, sasa ndio maana unaishi chini ya laana. So laana inaweza kukuja kwa pesa. Kwa sababu ya watu wengi hawatoi fungu la 10, na maandiko yanasema ya kwamba na wewe utalaaniwa na kisa chako kupitia fungu la 10. Sasa kuna watu wengine pesa zao katika kimaendeleo wamelaaniwa kwa sababu they are thieves katika ufalme wa Mungu, ni wezi wa fungu la 10. Sasa wamelaaniwa kupitia hiyo njia. Sasa unaweza ukapata laana, mtu wa Mungu. Mungu anaweza kukulaani, mchungaji anaweza kukulaani, wazazi wanaweza kukulaani. Wewe mwenyewe unaweza chirani ama ukaraniwa na watu maadui ambao hawakutaki mazuri. So lazima angalie maneno aina gani ambayo yanazungumzwa kwa maisha yangu. Mimi ninapoishi, haya maisha ninayoishi ni yangu. Na kama si yangu, kilichofanyika ni nini? Tafuteni manabii wa Mungu. Watu wa Mungu wezi ukachua wanaonena maneno. Maana labda wengine ulinenewa ukiwa kwa tumbo.
Kasema wacha tuwana atasaa nini. Na kutoka siku hiyo uliposaliwa, maisha wewe uchawai furahia. Tangu kuzaliwa kwako uchawai furahia. Baka leo bado wewe ni mtu mkubwa, lakini bado maisha uchawai furahia. Kufurahia maisha wewe unaona kwa wengine, lakini wewe binafsi uchawai furahia. Sababu ni gani? Ni kwa sababu kuna watu ambao walionena maneno mabaya kwa ajili ya maisha yako ukiwa kwa tumbo. Sasa yale maneno yatakushika tu. Labda wewe mtu wa Mungu unayenipata siku ya leo, maisha ya kindoa haifanyiki. Ni kwa sababu ya nini? Kuna watu walinena laana kwa ndoa zako. Kwa hivyo ndoa, kuna ndoa utaweza kusimama kwa sababu walinena maneno ya laana kwa ajili ya ndoa. Wengine unakuta kwamba watoto hawakusaidii, watoto wote wanapitia magumu. Kwa hivyo ulisaa, lakini watoto hawana faida. Kuna watu walionena laana kwa watoto wako, wakasema atasaa, lakini hakuna yule atakuwa faida kwa maisha yako. And that's why unang'ang'ana kwa maisha yako. Hakuna mtoto wa faida kwako. Hakuna mtoto anakusaidia. Maana kuna watu ambao walinena kinyume na watoto wako. Wengine unanipata siku ya leo, labda wewe ulilaaniwa katika upande wa kimwili. Yaani mwili wako hauna afya siku zote. Kila wakati ni mahospitali, mahospitali. Ni laana inayotawala mwili wako. Wengine unakuta kwamba unanipata siku ya leo, labda ulilaaniwa miguu. Miguu yako iko na laana, hauwezi ukaenda mbali. Kila kitu unachojaribu kufanya hakiendelei, hakisongi, hakiendi mbali. Unaanza kitu unaacha. Unaanza ndoa unaacha. Unaanza kazi unaacha. Unaanza biashara unaacha. Everything unaoanzisha hakiendelei, hakimalizi. Ni kwa sababu ya nini? Kuna laana inayotawala miguu, inasema ya kwamba usiende mbali. So everything you try to do haiendi mbali. Mtu wa Mungu mahali popote uliko siku ya leo, naomba Mungu akusaidie uelewe maneno yanayotawala maishani mwako. Labda watu wengine mlikosana na wao na wakanena maneno kwa maisha yako. Sasa ni wakati uamke, upigana na maneno yanayopigana na wewe. Upigana na maneno yanayopigana na wewe. Narudia, upigana na maneno yanayopigana na wewe. Wewe ni mhubiri unanipata, huduma yako ingekuwa mbali. Lakini kuna watu ulikuwa na hudumu na wao, na mlipoachana na wao, wakasema enda usurure, lakini utarudi hapa hapa. Utakuja kuanguka chini ya miguu, chini ya miguu yangu. Mtu wa Mungu, ni masaa uamke, upigane na hiyo maneno, useme ya kwamba sitarudi kuina mia mwanadamu, nitainamia aliyeniita. Lazi hivyo utasurura na utarudi kwa miguu yake. Lazima upigane na hiyo maneno. Maana watu wengi wanang'ang'ana kwa sababu ya maneno walionenewa maishani mwao. Ningependa kuendelea, lakini muda uniruhusu. May the Lord bless you. Hapa ni Maximum Healing Outreach Ministry Mombasa. Naweza kukuja tukabudu pamoja kila siku ya Tuesday mpaka siku ya Friday. Tuko na morning devotion inaanza 12 mpaka mwendo wa 2. Tuko na ibada ya prophetic healing and deliverance ambayo inaanza siku ya Tuesday mpaka pale siku ya Friday, kuanzia 10 mpaka pale mwendo wa 2 ya usiku. Na the same tuko na ibada ya Sunday ambayo inaanza mwendo wa 1 mpaka pale mwendo wa 10. Kwa hivyo unaweza ukakuja tukaabudu pamoja na ukabarikiwa. Unahitaji kuniona one on one? Niko kanisani kila siku kuanzia 3 ya asubuhi mpaka 9 kuonana na watu one on one. Kanisa ili ulipi chochote kuniona one on one. Kucha tusemezane, tuweze kusikia Mungu anasema nini. Tuombe na wewe, ni kuondolea hayo maneno yanao kusumbua maishani mwako. Na wewe mtu wa Mungu ufanikiwe, na wewe uende uolewe, na wewe uende uinuke, kwa sababu ya kwamba mpango wa Mungu ni kuendelea tufanikiwe. Kwa hivyo ni vyema uche tubarikiwe pamoja na Mungu akuinue. Hapa ukikuja utabarikiwa kwa neema zake. Tuko Mombasa Msomoroni, ukiwa karibu na New Hope Academy. Tuko hapo next kanisa ambapo iko na mabati ya pro. Naweza kukucha tukabarikiwa. Ningependa kuwa partner wetu kwa ajili ya kutusupport kununua laptop. Naweza kununua laptop. Naweza kutumia namba hii 0717-358579. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Ama unaweza penda kwamba kila mwezi uwe unapata na nasi kwa kulipa nyumba hii ya Mungu, basi unaweza kutumia hiyo namba. Ama unahitaji kutuma prayer request, tuma kwa hiyo namba na Mungu wa mbinguni atakubariki. Hiyo namba iko katika WhatsApp, kwa hivyo unaweza ukabarikiwa katika jina la Yesu. Waje tuombe. Wewe ambao uchokoka, rudia maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nadhubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, uandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo mimi ni mwanao. Katika jina la Yesu Kristo,
sema amina. Nataka kuomba wewe ambao ni mgonjwa, nataka kuombea wewe ambao unatoa sadaka yako, wewe ambao uko na hitaji lolote lile, unahitaji kuolewa, maneno ambayo yanakutawala katika maisha yako. Nataka niombe na wewe na usikae pale Bwana mtu wa Mungu kwa sababu ya kwamba mateso. Mungu akiwa anakuita, njoo upate ukombozi wako, njoo upate kuinuliwa kwako, njoo upate muujiza wako, maana kwa Yesu yote yanawezekana. So mahali popote uliko, njoo tuombe na wewe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu mwenye uwezo na mwenye nguvu, asante kwa sababu ya wakati huu mchana wa leo na asubuhi ya leo na wakati huu Bwana wa majeshi usiku wa leo. Baba, ninaomba nguvu zako na uwepo wako. Yeyote Bwana maneno yalikuwa na mtawala, natangaza hayo maneno yakafike mwisho, my father. Nafunje hiyo maneno katika jina Yesu. Na laani kila maneno yanayonena kwa watu wako. Wengine walilaniwa wasiolewe, wengine waliolewa wasisae, wengine walilaniwa wasije wakaendelea, wengine walilaniwa wasije wakaolewa, wengine walilaniwa wasije wakapata kazi. Baba, nimeondolea hizo marana zote katika jina Yesu. Wengine walilaniwa na wachungaji, wengine walilaniwa na wazazi, wengine ni maadui, wengine ni watu walio kama vitu wakashindwa kulipa. Baba, ninaondoa hiyo laana katika jina la Yesu. Baba yangu, bariki watu wako na inue watu wako. Naombea water partners wanaenda kupata nazi kwa ajili ya kununua vyombo, Baba, kununua laptop, speakers na chochote Bwana ako tayari kutoa. Baba abarikiwe, hata sadaka Bwana wabarikiwe katika jina la Yesu. Baba, nabarikisha wote katika taifa la Kenya na katika ulimwengu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana waabudiwe zaidi na uinuliwe milele kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba nata na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki mahali popote uliko. Bwana akutende mema unapofanya uamuzi kuja kanisani. Tarehe 21 mwezi huu, kuanzia tarehe 16 mpaka mwezi wa tarehe 21 mwezi wa 8, kuanzia 16 mpaka tarehe 21 mwezi wa 8, tuko na ibada healing pool service, ibada ya ukombozi na uponyaji. Usikose, leta wenye magonjwa mbalimbali, leta watu ambayo wamepiwa na mapepo, wamechoka, ukupara umechoka na mateso, njoo upate ukombozi wako. May the Lord bless you. God bless you. Shalom, shalom. Muwe na wakati mwema na nafasi nzuri. Namba yangu iko hapo, unaweza kutuma sadaka yako ama unaweza ukafanya uamuzi kuja kanisani na utaweza kubarikiwa. Na itachi hiyo laptop kwa ajili ya show yetu iweze kuwa nzuri. Kwa hivyo ukiweza kuwa na moyo wa kunibariki, basi fanya hivyo, unibariki na laptop ama utume elfu yako moja ama 500 tuweze kununua hiyo laptop. Kwa moyo wa kujitolea, kazi ya Mungu itakuwa mzuri. May the Lord bless you. Shalom. Shalom.